Ni time ya preview ya Beautiful Monday. Moja kati ya vitu ambavyo nitakwambia kwa siku ya leo ili Jumatatu yako iende vyema kabisa ni kuhusu zile mbio za Arusha Night Run. Sasa hivi tumebakiza kuhesabu tu siku. Mwezi wa 11 wenyewe ndio huu. Nakumbuka tu hii shughuli yetu pendwa itafanyika tarehe 25 mwezi wa 11 2023. Kwa wale ambao wameshajisajili watapata kits zao pale Sheikh Amri Abeid Stadium Arusha. Unafuata pale unapata ile package yako ambayo tuliongea ambayo ni nzuri kabisa. Lakini kwa wewe ambao bado hujajisajili, unajisajili pale pale ukienda katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium na unapata hapo hapo kits zako unaenda nazo nyumbani. Tunabaki tu kuhesabu siku ili tukio lenyewe rasmi lifikie tuende tukaenjoy. Tunakwambia ni usiku ambao mwezi mbio na bata. Happy birthday kwa wote walizaliwa siku na tarehe kama ya leo ambapo leo ni tarehe 6 mwezi wa 11 2023. Mwaka 1970 amezaliwa Ethan Green Howick almaarufu kama Ethan Howick kutoka Texas Marekani. Ni mwigizaji, director, screenwriter. Amepokea tuzo 54. Miongoni mwa movie zake ni The Black Phone ya mwaka 2021, 24 Hours to Live, Sibling na nyingine nyingi. Mwaka 1978 amezaliwa Yeo Jang Hong kutoka Korea Kusini. Ni mwigizaji na mwanamuziki. Miongoni mwa movie zake ni East of Eden, Jae Jung Wong, Vampire Prosecutor, Man to Man na nyingine nyingi. Mwaka 1981 amezaliwa Lee Dong Wook kutoka Seoul, Korea Kusini. Ni mwigizaji na model. Amepokea tuzo 18. Miongoni mwa movie zake ni Hotel King, The Fugitive of Jozen, Tale of the Nine Tailed, Bad and Crazy na nyingine nyingi. Mwaka 1988 amezaliwa Emily Jones Stone almaarufu kama Emma Stone kutoka Arizona. Ni mwigizaji na mwanamuziki. Amepokea tuzo 32. Miongoni mwa movie zake ni Zombieland mwaka 2009, The Amazing Spider-Man ya kwanza na ya pili, Cruella mwaka 2021 na nyingine nyingi. Mwaka 1860 Abraham Lincoln alichaguliwa kuwa rais wa 16 wa Marekani. Abraham Lincoln alizaliwa mwaka 1809, alikaa madarakani mwaka 1861 hadi mwaka 1865 na alifariki mwaka 1865. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Usiache kutufuatilia kwa Instagram, tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, Blog na Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdullah, kulimizasha 23 on Instagram Zasha 23, TikTok Zasha_23.